Baada ya kupata taarifa kuhusiana na floods ama mafuriko ambayo yametokea katika kaunti hii ya Garissa, sisi kama Muslim World League na ndiyo moja katika main ya agenda zetu kusaidia wale watu wote waliohudhurika na majanga ya aina yoyote kama vile mafuriko ama vile janga la njaa na mengineo. Kwa hiyo tumewajulisha ndugu zetu na wakasema hawa kweli wanastahiki kutokana na ile hali ambayo imeonekana. Kwa hiyo leo hapa tumekuja kuwaletea msaada huu ambao umekusanya ndani yake takriban kilo 5 za sukari, kilo 5 za mchele, mafuta lita 2 na sima kadhalika kilo 5, na pia kuna chumvi kilo 1, na tukapata pia blanket pamoja na neti ambapo vitu vitawasaidia kutokana na shida hii ambayo imewapata. Kwa hiyo sisi kama Muslim World League mwanzo tunashukuru serikali yetu ya Kenya, kisha tunashukuru serikali ya kaunti ya Garissa wakiongozwa na bwana chifu wa sehemu kama hii ambao wametupa sisi nafasi kuwasaidia ndugu zetu, kwa sababu hii ni kitu humanitarian na kila mmoja anafaa aishi kama vile anavyoishi mwenzake. Kama tulivyoona hali yao mpaka sahihi, watu hawa wanaishi katika mahema, na moja pia katika agenda za Muslim World League kuwajengea watu nyumba zao ambazo ziko katika hali duni. Na mimi kama director nimeona hali kama hii, na insha Allah nita make my efforts ili tuje kuweza kufanya jambo lolote katika kuwasaidia hawa watu, kama kuwarudisha katika sehemu zao ili warudi kama vile walivyokuwa kama zamani. Sisi nyumba zetu ziliporomoka, hatuna manyumba za kuishi. Tumeketi hapa angalau tupate msaada na pesa ya kujenga nayo manyumba. Hatuna manyumba, ndio kitu kimetuketisha hapa mpaka wa leo. Tuashukuru kwa ile msaada tulipata leo. Tulipata chakula, brangeti, neti. Tunashukuru sana. Tunazidi kumuombea Mungu amuongeze na hata manyumba pia tupate. Kaa hapa muda mrefu sana. Tunatarajia tupate manyumba ndio turudi makwetu. Hatuna manyumba za kuketi. Mbetoa shukurani kwa kutusaidia, mkatuletea msaada. Lakini tunaomba mtusaidie zaidi. Tuko na shida mingi. Hatuna manyumba. Makao yametuharibikia. Bati, vitanda, kila kitu, manguo yote yameenda. Kwa hivyo tunaomba bado mtusaidie. Asanteni. Mbili, ambaye ni mwezi wa kwanza mwaka wa 2024 tulipata wafadhili ambaye ni kutoka World Muslim League, ambayo walikuja kutarget families 1,000 ambaye waliadhirika kwa maji kwa njia moja ama nyingine. Kwani hapa inaitwa water ground. Hawa ambaye waliadhirika na ile maji ambaye ni ya mto ile ya floods, na hawa watu walitoka area ambaye inaitwa Ziwani, area inaitwa Bakuyu, area ambaye inaitwa Marengeni. Na huwa hawa kila saa huwa wanaadhirika, kila saa tukipata maji ya kifura na ikilete shida kwa hawa wakaaji, ambayo hiyo area ambayo nimewaeleza huwa wanapatanga shida. Na kila saa sisi tukiwa wakaaji wa Iftin, tukiwa viongozi wa hapa, huwa tunawapokea na huwa tunawasaidia hawa kwa njia moja na wengine, ikiwa serikali yetu ikiwa kumstari ya mbele kuwasaidia na serikali wa county na wafadhili wengine ambayo wanasaidia kama World Muslim League na wengine. So sisi kwa niaba ya wananchi wa hapa Garissa na kwa niaba ya serikali ningetoa shukrani zangu, kwani hawa hiyo watu ambao leo wanasaidiwa, hiyo items ambayo wamepewa ama chakula itawasaidia kwa njia moja ama nyingine. So kusema kweli
tulipofika hapa ni mwezi wa 11 nafikiri tarehe 4 mpaka saa hii tunaketi zaidi ya miezi 2 saa hii tunaingia mwezi wa 3 na hapa tulipitia changamoto nyingi sana shida zaidi kuna umbu lakini tulishukuru na mvua pia tulishukuru watu wa Red Cross kwa yale amba mpangilio ambaye walijitolea kutupatia mahema na kutupatia shandarua ambaye ilitusaidia kwa muda hiyo na kwa sasa zaidi ya miezi 2 ambaye tuko ndani ya hema hema tayari saa hii imekakatika unaona hema si hema jua hapa iko kali sana na hii hema si hema ambayo iko na nguvu ya kuweza kustahimili mvua lakini tunaomba waisani zaidi ambaye vile wao hawa leo ambao walitusaidia chakula kwa sababu matatizo kubwa hapa ni watu shida yao ni chakula ambaye tulipata neti kiasi mahema tuko nayo kwa kuweza kujizulia mvua na jua ndani lakini muhimu ile shida kubwa hapa ni njaa kwa sababu watu mbele wanataramuka chini hapa wanafanya kazi yao wanakata makaa wanashughulikia lakini saa hii kuna matope nyingi huko uwezi kata mti uwezi kuchulia shughuli yote na hapo kwa town pia barua imekuwa ni kiasi si rahisi kila mtu apate kibarua kwa sasa kwa hivyo hii chakula kidogo leo waisiana walitupatia ni jambo la muhimu sana na itasaidia familia kadhaa ambaye tuko zaidi ya kwa kambi tuko familia 560 ama familia 600 kwa hivyo chakula kiwango ambao wanapeana leo ni kiwango ambayo itatusaidia na tungeomba waisani wengine wafuate mfano wao na waweze kutusaidia shida kubwa zaidi baada kuondoka hapa tuliambiwa kwamba baada ya mwezi wa Januari lazima turudi huko mahali ambapo tuliondoka lakini ile shida iko manyumba yale ya kwapo yote yamevunjika na pia kuna matope na pia hali hapo si ya kawaida si hali binadamu ambaye anaweza kuishi lakini tulipata habari kwamba tuliambiwa hii mwezi wa Januari mwisho wake lazima watu wataramuke chini na waende sehemu ambao walikuwa wanaisha. Tatizo kubwa sasa hapa ni sehemu bado kuna unyevu na pia kuna matope nyingi na sijui tutarudi kwa tunazo kuishi njia gani. Lakini tatizo kubwa hapo sasa ni ile nyumba kuweza kuishi ndani. Na kama county government na wale wengine wanasikia, wale ambao wanaweza kutolea, watupatie sisi mabati na vitu vingine ambao hii hema ni msaada ya muda. Lakini permanent solution ambayo inaweza kusaidia wale ambao sasa hii nyumba yao imevunjika, wale walikuwa bahati na mabati kidogo tayari wanaweza kufanya repair na waendelee lakini wale walikuwa walijenga marara pekee yake na nyumba kawaida zote zimevunjika kwa hivyo tunaambia ingia hapo marika Thank you.
Ada berapa mana?